Yeshua Hashim, assalamu alaikum. Hamad et Namekaya, vous êtes bien. Avant de dire, vous êtes quoi? Vous êtes en train de vous faire. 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 Vous êtes en train Il y a des gens qui ont été très bien, qui ont été très bien, qui ont été très bien, qui ont والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد كوزي وتخوف وامي وتيجي كوزي براشف وامي وتيجي Wazewangu, jumbangu sinu husu mhami fakir, wazaa huwa nashu hangu, mazuki wangu mdoha. Tekusulia kwezi, ahye chinda ya umi wa tije, mitevalu, nije, nitekineze zi shukra za hangu, uliho, eletu, umji wa zanga, zi wanifanya, yumfumbili ya mila, uhusu, zebuoti, zahu hangi siswaida uka. Nous vivons, alhamdulillah, rabbil alamin, subhanallah, ritanganya, bilte, majanamat satu, namen gomine, gomine, bapak yang disinilah. Alhamdulillah, rabbil alamin, subhanallah, ritanganya, zaidi, ya bilte, shirbi, hakmashi, swashangazija, udingonimu, disinilah. Leo gamdo subuti ni jifahari shi homju wa zanga tije ni jifahari shi hili tinaraha mkwezi ukaya leo unitahad wapari hali ya kandidatur ikawo leo mwemumulwao akumaye ingazija kandidatur ikawo gamdo karadim zambe haone mfubuwe itende ya mtima harumi masapa la wahezi ya zahabu mkwao mkuda mtaramaisha Aruma wanazija na ikawo simwa nurakoti ya kandidatuni haruma hini ya madazi Mezi mwa jangia sita wa mwando leo Aruma uambikawo uwararu hao ama uwane Washindari yao ze plasita au za mwando Hena mzima mkunitengeleo Hapo ngei lazima zame achikani au achitahafu Au saha ni machi ya hanyu ya mtekeme ya huu makaba meji mtuhanga tije mrudi nambe kati maitauti lamba haku haku harumai makatia mbira ni kati maitauti lamba huno mshini haku ukaya tijani kazi mwela saya tijani kazi mwela saya ike maudu uwanashewa au ama wana hatu wana nashwa hatu wajue wa maudu wa subuti wa jitekelezi haruma hele jazimu au kaya zehelezinu lewo wanu wajua ukaya uzahanda tije uwe kiasi ya ubali ya mundu wa mtendezi hata wa maswilishi ikango wanzao lewo mjifakarisha ukaya heina mtima dasima Ika helechasi numa kuzija utosubuti, utoka na imatu mabiyafu ya hambo kaya anumaninga mpero au kaya tijengo ya hambo. Gamjo, rudini tekeleze shukra zinu au kaya leo rijana machi majana matana mengobina amadi
yani bete mezele machan megobine 643 fois jelbe mburu zahal yoshu krakou hadisi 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 itogeza leonga simba premier chaise na tuka hanza nambi na zoni sisi ndiye leokwezi na jonathan sisi ndiye usonimu wa sebahangu usonimu wa uwe chef du village usonimu wa uwa manawo mkiwa uwezi ukaya ya resansima ya vina huo mchini ija wa mchivu na majana maranda sikiasi ya huo mchivu hawa ngege bidiyo haina mtimandasi harumai makati ya jau yao beisha ritoha tizikari za ubuja tutuahidie ema ubu ya hitahenda tije cha khaswa iresansi hawa nji haina mbikao haina mwana hakuikao hati mitima kumina miranda muda kumina mfukari muda makumina minani uke mwana wa vodi maudu ya uwanzo wa tawe wa unoka uzinumza hau wa unoka ya numa fizi hau wa tuusi jua maudu haina mtima ndasi ndia watanabahisha ukaya uhu wa honji wa tanda tije udoka le umu wa kiasi no mji wa mkazi udoka le umu wa kiasi no mji wa kulani ya sima udoka le umu wa kiasi no mji wa mbele na mitimi huya saya ileweke kaishindani wawo ili machiyano leweke kasina wangu shiwi na majana maranda sa ito lazimu ke hamangu wakati ya huwaze wa hatu wakama nuladua wana nuladua shia mabana almarhum mzee Umar Rashid nuwadunga Abdallah Madajari na Swalia Madajari nuwadunga wakatikao wakama nendea haina nisasima ya kaya ike ziwizili ziwizila thuma ziwizili afikiru kaya utahanda tiche leo ikanu nazari isabu wanazija nikao watimu mahali wa uwati watoka watimizi uziwizinane au ziwikume hawege yole masikiti kuna katani ya kumwebaza ya tende gamu tanaka hivu ukaya imakati ya jawa nifanyi kitihali au kaya beisha tindani barata bazi jenka zimwila saya shabeisha tindani maudu doko tendo mchanda tije saya tu ukaya gena duitezui kume zimlindi yao au kaya gami narakini ukaya direnge msomu muhalisi direnge darasal kuhalisi alma zegotiza jiri zinu zegotiza vila ya ukaya sote pia ikawa japoti ziteleza mwanamota la tije sote pia na doenda hiye nifurimayo kwezi ikandata woze waze wangu nroboze mabani yangu nroboze haswa dema saruma ya asampanga wa kisiasa ya ukaya kwezi leo harmai komor kabili ramba rivu siyasa unuzahani wata u ramba rivu siyasa sana mangalia kwezi eza biro jini mbeni bafanyu harifu na ndomu na huu wa miku siyasa kipatulia nizo hiko eza bira mitamiwe eza bira ikoni eza bira funguni eza bira mtsuji eza bira singala eza bira mwehangu bafanyu harifu na ndomu kwezi Abenge mambo kwezi na mkenda ekanda mire kamuraji rifanye referendo moridwa za departida. Ike partia pia mambo mitanda tiki. Ike partia mambo ya hatu ya mshida mitanda ni hesire mbangani. Au kaya mbangani ko kamni fi hao ko hata wa mitendeze. Sababu tunaka kaya ni mero ni zotani wa kutoka kufanya. Bahika waoneka sadoka bahinga mina kinu kayemba ngani kami thumma hata bese rashi di bahani ni tumashongo rukari twali ho ne behinye nika haruma waralu hao armo wale washinda nao debo kwezi amenge na kitana baishe nimeshe lizise ebabali hao wa kisiasa hasa nimeshe lizise ukaya vanu e demokrasi kweli kio na mimi amdro amba kaya gamina babali hao au ama masampanga wa kisiasa huno mchini ikawu walambia ukayangasi amaze partiza hatu shaka nanguja uzahida tijeje nifanye siasa leo gatoka zema picha gatoka zema shaa leo etuhu keya hatu huno mchini ya uke partia hatu yonzima hawa nge iso nisuna kahanda nirecheje harwe madaya ndajina madaya saya ukaya nanti leo kuna mwezi kumeya Avril
na wadako vira uchaguzi hiwa hii deuxième tour. Amane nana la zandaba na kadimuna zamba, uwanara haruma uwane, hau uwane, hengi mungu hanisolitegele ya, anahalisotegele ya ujiwa zanda ziti. Yajia wane enana aliloka ufuguso. Bila shaka mrujami ikawo tiromanda zanda ziti, mtutu wala haa na renga, decision to kabila tibia, tipaka, umunji, warambia, iho, iloko uboso. Chaiso mimi na lazimunifani, lukaya ninji ya mahadisi, mino wangu wa uboso, nituwa ulo ibelaze kwa mana, wadjo ibelaze faida isi ke ulo mjini, njele nde. Yunude mane kawa, gamzawa, awamshemezo, hajiku. Gamzawa, haina litele mahuru mjini. Haswa, elmanitele ikawo, watende ya, zipati ikawo, zijaneo, kuchwani, mweze potisi. Vijeli kezi harma latabu. Haswa, tipi ya harma konferansi. Hena msima yame, emahindu, ya tobe ilia ufutotana tije, kashi lokali mgrumu. Chinoka faida nafsiya, chamjo jana nungufula nungja handa tije. Haname yokaya, nungufula nijole nungji, ikecho ngeze maungu, ekawo la mzi maharumasi. Chonti pia, hakama kandoli tende, bahiwa Allahi billahi tawa illahi, ngamjo ya hinye mino mungji, mbimbumbi, maungu. Kwezi, ni sababu muhimu, ya humona na umu, umu chumuhimu wa kisiasa, chahama delemina na hamba, tekusudia nijepa numeo, ijeni tekelezeze shukra, ijeni tekelezeze shukra, zao wambikao, wanika uaminifu hao, wanika nwabibie le zina laho njiwa sije, kuinda hotengwe. Miezi mbia doja hiya mahu, tukamuwa bedeshanta utala, lishine, linji ya hama mahalisi, ya duna fuyo mungi, itogeze maudu, uwanazijana, wench, walohu, wahungawo zebaki, waluke na tomaka, pese, labda, politona e, ya isi, wench harumawo, wadulufa na misumu ya tumema. Yezi mbu ya jangie, ekeze hazi, hauze kontraikao, lola darako jali kuhazo, umi, oze, vuara kudia kuhazo, umatoni hatu zirene hekontra za kweli kwezi. Aukaya na kwa zinji zende kontra idozo kontra zanako chato kwa gaji elu zuzuzwe mato ilio mungi utikofanya referando mungu. Awende, na mtu kata kifupa na wakaya otu siku aukaya ndezi haku ni mambia nukaya ha mara ya sada ngeami hujingwe nwa ni hau ami uti nwede ambri za hai kwezi mwana chef kwezi waziwa hangu baba tunai baba lawia na ni wazee wangu mdogo wangu pia mjue ukaya ndio chini waze amri za haya mrodese umahala ni hukao kutoka au la lenena hadisi haukaya kusudi bantu za ukaya e mahadisi ya kubwa shati kaanga nje ni besheze sukra no wajao ni tuwe mahala ni kao nitajidisha mahadisi na namna tunashinda ndio faida kutoka mbavu ndio si abinisti ya kabili seuro ya zoya mezisita umuchi cha maana nikao wa rushna rumbe thumma maiza rumbo ikao wa rushna zilele umuchi maudu ulijipange ya ukaya hena mbali joka huja ngali kutende bitendeze mwana wa hatu wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kandida wa kumises kamwa rumbo mungu itikeba mtani shabu ya nisena wadada hangu wajazamu wana shuaamu wa kanina hangu wana shuaamu wa salamu wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu kati wa jeli ni sharansi lalu luka yaka ujemba shemaha wapalua tusika shangiriye kandida na mtelea ejitalika au ifaniwa na mji wa tije mimi munga kutuamba mzee watu na batu hili ikawa haka usisindria ni amani haka usisindria omwe mdo na shangiriye heli kandida ujohuja abongia na ushukuru hile mzaza hatu.
masowa ikawa bila makot akama masowa katika kunjili kwa kunjili shama masowa hakika katika kunjili ya alliance yani kunjili abuye ambaye ni mtu balaza kameja mnika endelea kwa chama kandida abuye kama shukuru yao asante kwa shukrani kwa chama omnaika Samba ronga wa opare na wa nadiba na honda mzazi wa mahon siba itiro kaliba hazaliwa honda mahon kuya wa emirayo mine wa shangina zilu wazi azamba rosa lihambi wa hile kandida wa eche na josu kutir zambi ikawa yeka nisa kujiri reja sase fadia za huwa na hatuwa hili wa kumena fukari Rwanda tuwe ni kwa hivi nzima gena Bese baki ya lwa niyo plus 3, plus 5 Waripotele ya hamwensi ya enzia ya maro Wende kandida wae chika chusikutiru zambe Yeka nisani kujilo zimu paka Hatelefa atiyeo aruga ni wano kwa kandida ngena imani Iyo ni mana sena nasilu mdungu Karnoncho uleza wakati hakuu hakayaga mjuwao Ezajiri ziche Prezida zamba ezajiri mbeni hazamba ezajiri funguni Ngeviluke msomo risome Risilopa ngo kaya banunga mwze parti, atehunga mwa parti Jokozi kamisha wani mjiluka ya Halimanyo mwuzia mwa parti Elima na waka kama, isoko ya nwa kama Hata mbeliba ka parti, hata funguliga mwa parti Hata msujama ka parti, ehambuba ka parti Shaa waka wano kaya, mwaru yewe le zina Leuka woi te Mwana Akwende manu warumi Nako mtumulazi ya kaurumwa sen Hamba ukaya Kairi Mrovi Nyongi lo Kurani, raya na raha na ya neneba ilo mahu. Kenejo kiri mzaze wa mzaza, anabendo mzaze, mkeneba sinati moroni. Nya nsole ya mkunzi hoda hona. Ye mahali inchi, ya kwa hivyo mzaze, ujone kataksi, use moroni wa hivyo sinati ujo bine. Shahabe sherehe komisiyo marahaba Hawaleso kageti yama Besho ambiwa wangochina Ekanga wa mafuna ya juka mema Sasila, rejuwa wa sospa rejuwa mafuna ya juka mema Nga sipre, siwanulikao Rebuku selihami, unani harumwe mafuna Ekanga wa Yole mena kwa zgazaba luka hata Wanwaye politiki wa zangaziji Wajewa unani Waremanezi itwa Heni mwuriambe efaide juka ukaya Mie mjoba lajo, no mjoba lajo Sisi wanwa sedi hamidu, heni joba liye Bisho wa sedi hamidu Eke kondiso keti njema, haa mjoka Sama wafumu Wale walone kondiso njema, kachukwa lunga Malewa imarami, kachukwa lunga Reshele sisi wani kandida mzima jama mjini juzi Ilaka ureshele sisa Hamba umjiwa ziche Mkuo kiasi mwubea kandida Yabu kotiki ya siorena Minakorti Nguwa kiasobea kandida Inde mani kawo Zefikina sase lehani kumikawo zilunga Hasiba kutiloka ya mita nilatiji Tiloka ya mita nilatiji Ndeza kweni, tiloka ya mwa mahoni Lokai barnama jiyahe Owasomeshe zungu wa somo Warami ya siratuso noka yojema Yote mani kawo Rungse yami Abunga boka nukta abisho wa zewa Tukai ni marahada rufili ya kubeshema Nao bichila marahada Marahuma maso wafu Ngarujofu kwa masofia Masofia bae Harumaze kampanyi ziki Haristeni ya kereza juu Nana masofi piero Aserieza mwazima Awa kisi kwa Ulezi zika kwa zorokao Wadupi ya rende zima Shwandu wawo Gwone mafungu wa yabe Akama nilizi mwaza akawo chini Wadupi ya zika chansi kwa mwazima kukula biu Mgujorawe mwamu siseza kweli Hanani kawishaza fikira wabapi Dasa Wanita nachaka hapo Maishaza fikira siloke ya mama honi Na ula pino dasa Abiloka ebilo ebulo ebilo mche Shasa nzipiro ikawo Hasisegi ya presida hasisegi ya hata Kajisegi ya zipiro zinu hata Inuvo lote ya omrawa Analika ni ushababi Nunga wa mahoani Karangomu ya zingu eka
emafuna yacha makandite mrochina kwa choka jisi yabo karongoni yesi mungu odima wakuwepiruwe hao omadini ya wabepiruwe ile mirayo mine roni soka hakika ngarudunga nyoro jivano mati sileka segami leni chotele emafuna nisikutari jale ziwakaya jau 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 unumji mungu funguli mji mungu mbeni mji mungu msuje mji mungu kwa sofa ye hedi ya ilifani ya munga rono soka na rongo miezi muka heni joba liya mafuna mena haja munu mchini harumote zimturu ngarjo amyabatu kwa sema mafuna wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.